kuadhimisha birthday moja mwanzo wa tukio na endeleza hiyo sio utuambie uishi zangu nataka Mungu akufanyie nini unajua pia watu wanaambia nataka Mungu akufanyie nini. God is good. Unajua wakati tunaomba lazima tuombeze intentions hiyo. Sasa please desk ya mwisho. Na kama haieleweki inabidi angalia ile dafu alafu tukiwe na sio. Okay, kwa deal tunasema deal. Tume kwa kila field. Si definitely kuna venye tunapiga hustle. Tuseme kwa part side hustle ama kitu yote tu. Kwenye tunafanya kila siku kwenye tunafanya kifanya na vindaro zote kwa ziliana hati nishemi kukuli mimi kutoka kuna ironi basi tutasimama wote tutaonyoshea mikono tunawaombea atuwanyoshea mikono. Baba Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya vijana hawa. Tunaomba uendelee kuwabariki, tunaomba uendelee kuwatakaza hasa wanapokumbuka kizazi zao za kuzaliwa. Endelea kuwatia nguvu hasa wanapohudumia katika kanisa na hata yale matamanio walionayo mioyoni mwao. Mungu, tunakuomba uendelee kuwabariki, maana wewe ulisema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Nasi tunaamini kwamba yale yote ambayo wanayatamani mioyoni mwao wewe utaenda kuwapatia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awabariki Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.